You know, when we get meetings like this, unajua tunapopata mikutano kama hii, that are so sweet and blessed, ambayo ni mitamu sana na imebarikiwa, the enemy is not happy. The enemy is not happy. Adui hafurahi. Sometimes he waits at the door. Wakati mwingine anangojea malangoni. So we are doing this last service here. Kwa hiyo tunakubali ibada hii ya mwisho. To encourage ourselves. Kujitia wenyewe moyo. That along this pilgrim journey, katika safari hii ya msafiri, there are mountains, kuna milima, and there are valleys to go through. Kuna mabonde ya kupita. But when we get down into the valley, lakini tunapopita chini kule bondeni, that's the time for us to pray. Huo ni wakati wetu sisi kuomba. Amen. Amina. So I'll just ask you to stand up. Ninawaomba msimame. We go to the book of James. Tutakwenda kitabu cha Yakobo. Chapter 5. Sura ya 5. But before we read, lakini kabla tujasoma, let us pray. Hebu tuombe. Precious Heavenly Father, Baba wa thamani wa mbinguni, we thank you for your presence in these meetings. Tunakushukuru kwa uwepo wako katika mikutano hii. It cannot be denied, haiwezi kukataliwa, that you've not been here. Kwamba wewe umekuwa hapa. Father, you've been here. Baba umekuwa hapa. Doing supernatural things in our midst. Ukifanya vitu vya kiroho. You're blessed. Umewabariki watoto wako. Baba umewaponya wagonjwa. Umewabatiza watoto wako kwa Roho Mtakatifu. Na Baba tunakushukuru. Sasa tunapofikia ibada ya mwisho, naomba kwamba utakuwepo. Unene na watoto wako. Uwe mwenye neema Baba wa mbinguni. Katika jina la Yesu. Amina. Tunakwenda kusoma Yakobo sura ya 5. Do you hear me there back? So James chapter 5. Yakobo sura ya 5. Verse 17. Mstari wa 17. Biblia inasema, Elia alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, na akaomba. Bwana na abariki kusomwa kwa neno lake. Naweza mkaketi. Na nataka kuchukua kama somo leo, I'm going to speak on a call to prayer. Ninakwenda kuzungumza juu ya wito wa kuomba. I think everybody of you, naamini kila mmoja wenu, knows how important prayer is. Anajua vile maombi yalivyo ya muhimu. It's an atomic weapon. Ni silaha ya atomic. That makes all things possible. Inayofanya vitu vyote viwezekane. So I want to go slow tonight. Nataka niende pole pole jioni. Because we might speak some profound things. Kwa kuwa tunaweza tukazungumza vitu vikubwa. Now everybody knows how great Elijah was. Kila mtu anajua vile andiko lilivyo kuu. Elijah. Elia alivyo mkuu. But the Bible is calling him a man of like passions. Maandiko yanamuita yeye mwanadamu mwenye tabia kama sisi. He could have temper like us. Angeweza kuwa na hasira kama sisi. He could get tired like us. Angeweza kuchoka kama sisi. He could fear like us. Angeweza kuogopa kama but sisi. The Bible says. Lakini Biblia inasema. He prayed. Aliomba. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Elias was a man subject to like passions. Elia alikuwa ni mwanadamu mwenye tabia moja na sisi. As we are. Kama tulivyo. And he prayed. Na aliomba. And each time he prayed. Kila wakati alipoomba. The Bible says he prayed earnestly. Biblia inasema aliomba kwa bidii. One time he prayed. Wakati mmoja aliomba. That it might not rain. Ili sinyeshe mvua. And it could not rain for 3.5 years. Na haikunyesha kwa miaka mitatu na nusu. And again he said, okay, that's enough. Na akasema tena, vema hiyo yatosha. Again he prayed. Akaomba tena. And the heavens gave rain. Na mbingu zikatoa mvua. And the, you know, the earth brought forth
her fruit. Na nchi ikazaa matunda yake. So before we get into the service really, kabla tujafikia kwenye ibada kihalisi, we want to remind ourselves about the seven Montana peaks. Tunataka tujikumbushe wenyewe juu ya Montana peaks. Juu ya vilele saba. Amen. Vya milima. You know which attracted the prophet's attention. Ambacho vilivutia usikivu wa nabii. And God told the prophet, na Mungu alimwambia nabii, that your ministry is written in those peaks. Huduma yako imeandikwa kwenye hivyo vilele. He says the first two small peaks. Anasema kwanza kile kilele cha kwanza kidogo. Amen. Two small peaks. Vilele viwili vidogo. And then a large peak. Ndipo kuna kilele kikubwa. And then another small peak. Na ndipo kuna kilele kingine kidogo. And then a larger peak. Ndipo kuna kilele kikubwa. And then a small peak. Ndipo kilele kidogo. And then great, big, large, long, snow-capped mountain. Andipo kukawa na mlima mrefu mkubwa wenye theluji. So there were seven cups. Kulikuwa na vilele tofauti tofauti. I want to remind you that when you are you are going over the mountain. Nataka niwaambie unapovuka mlima, there is no way you can go to the next peak. Hakuna namna ya kwenda kwenye kilele kingine. Before you have gone down into the valley. Kabla hujapita chini bondeni. And when you go into the valley. Unapokwenda bondeni. You cannot even see the next peak. Huwezi hata kuona kilele kingine. Because we're in a valley. Kwa kuwa upo bondeni. And your vision is limited. Na kuona kwako kumezuiwa. So, you know, that's how we get down into the mountain. Hivyo ndivyo tunavyokuwa chini milimani. You go up and then come down. Unakwenda juu, unashuka chini, unakwenda juu. So there were seven peaks. Kulikuwa na vilele saba. Then Brother Branham says. Ndipo Ndugu Branham anasema. That the next peak. Kwamba kilele kingine. Was five. Kilikuwa cha tano. The number of grace. Namba ya neema. And the next peak. Na kilele kilichofuata. Was seven. Kilikuwa cha saba. Which is the end. Ambayo ni mwisho. I'm trying to bring out something for you. Nataka niwaletee kitu fulani. Then he says 6 days you shall labor. Anasema utafanya kazi siku sita. The seventh is Sabbath. Ile siku ya saba ni sabato. The end of the week. Mwisho wa wiki. Amen. Amen. The end of time. Mwisho wa wakati. When he go to the seventh one. Unapokwenda kile cha saba. There was no any other peak to climb. Hakukuwa na kilele kingine cha kupanda. That was the end. Hiyo ilikuwa ya mwisho. And you heard Brother Andrew say here. Umemsikia Ndugu Andrew akisema hapa. There is no way we can get this eighth peak. Hakuna namna ya kupata kilele cha nane. We cannot get an eighth messenger. Hatuwezi kupata mjumbe wa nane. The peaks were seven. Vilele vilikuwa saba. And the ministry of the prophet was written in them. Na huduma ya nabii iliandikwa pale. So now the seventh peak. Sasa kilele cha saba speaks about the rest. Inazungumzia kuhusu pumziko. When you enter into the seventh peak. Unapokiingia kilele cha saba. Then the next thing is rest. Ndipo kitu kinachofuata ni pumziko. That's the only thing that remains. Hilo ndio jambo pekee linalobaki. So is the prophet says. Je, nabii anasema. And I said. Na nilisema, Lord, I don't understand what that means. Mungu sielewi hiyo maana yake nini. And then he asked him, how many peaks are there? Alisema kuna vilele vingapi pale? He says there are seven. Alisema viko saba. And how many letters in your name? Na kuna herufi ngapi katika jina lako? In all the three names. Katika majina hayo matatu yote. It was seven letters. Kulikuwa na herufi saba. So back to life's reality. Kwa tukirudi katika uhalisia wa maisha. For you to climb another peak. Kwa wewe kupanda kilele kingine. You must go down into depression. Lazima urudi katika msongo. And the Brother Branham. Na Ndugu Branham. He had seven different peaks in his life. Alikuwa na vilele saba maishani mwake. And for him to get to the peak. Na yeye kufika kileleni. He had a depression. Alikuwa na wakati wa kusongwa. And this thing here. This thing here. Na kitu hiki hapa. Was attacking him after every
every 7 years. Kilikuwa kinamfahamia kila baada ya miaka saba. He could be upon the peak. Angeweza kuwa juu kileleni. Then on the seventh again he's down into the valley. Baada ya saba tena anashuka bondeni. Then he would go up again. Angeweza kwenda juu tena. And 7 years later. Na miaka saba baadaye. The same thing would come back to him. Kitu kile kile kingemrudia. So you know we cannot really live life. We cannot live life. Unajua tuwezi kuishi maisha without mountain peaks and valleys. Bila vilele vya milima na mabonde. We can be very excited and very happy. Tunaweza tukashangilia na kuwa wenye kufurahi. You can feel like you are an overcomer. Unaweza ukajisikia kama mshindi. And you feel like you are born again. Unajisikia umezaliwa mara ya pili. But you wake up the following day. Unaamka siku inayofuata. And you are down in a valley. Na upo chini bonde. And you don't know what is happening. Ujui kinachotokea. But you are trying to go your journey. Lakini unajaribu kuiendea safari yako. Until you get the seventh one. Mpaka unakifikia kile cha saba. So on the wings of a snow white dove. Katika ujumbe wa mbawa za hua mweupe. Brother Branham explains this. Valleys that used to go in. And Bwana alielezea haya mabonde ambayo alimpasa kuyaendea. He says, anasema, I have been a neurotic all my life. Nimekuwa mwenye mawazo maisha yangu yote. Neurotic. Not mawazo really. Somebody who cannot understand himself. Mtu ambaye hawezi kujielewa mwenyewe. He cannot explain situations. Hawezi kuelezea mazingira. But he's in those situations. Lakini yupo kwenye hayo mazingira. They bother him. Hayo yanampa mawazo. You ask him what is happening to you. Unauliza nini kinakutokea. And he cannot explain. Na hawezi kuelezea. Have you been in situations like that? Je, umekuwa katika mazingira kama hayo? You come into a point where you feel. Unafikia mahali ambapo unajisikia. You cannot explain yourself. Huwezi kujielezea mwenyewe. He says I've been an erratic all my life. Nimekuwa katika hiyo hali ya kutokuweza kujielezea maisha yangu. Boy, there was something struck me. Na huyo mvulana kama mvulana mdogo kuna kitu kilinigusa. That scare me. Ambacho kiliniogopesha. About every 7 years. Karibia kila baada ya miaka saba. It would happen to me. Kingenitokea. There are some of us. Kuna baadhi yetu. Who have struggled with the situation. Ambao wamepambana na mazingira. You feel like you've overcome. Unafikiri kama umeshinda. And tomorrow you are back in the same situation. Kesho umerudi kwenye hali ile ile. And then you go down praying. Unakwenda magotini kuomba. And the thing is not going away. Na kitu hakiondoki. And we know Paul had a similar situation. Tunajua Paulo alikuwa na hali hiyo hiyo. He tells the Galatians. Anawaambia Wagalatia. Have you seen how I've written to you a long letter? Je, umeona jinsi nilivyoandikia kwa herufi kubwa kubwa? In large letters. Katika herufi kubwa. Because he had a thorn in his life. Kwa kuwa alikuwa na mwiba maishani mwake. He would feel good one day. Angejisikia vema siku moja. He would be able to write with his own hands. Angeandika kwa mkono wake mwenyewe. And the following day again the eyes are back. Asiku inayofuata macho yamerudi pale pale. He's up on the mountain and down in the valley. Yupo mlimani kesho bondeni. And that doesn't matter whether you are spiritual or you are not spiritual. Na hiyo haijalishi kama wewe ni wa kiroho au sio wa kiroho. All of us we are going to have valleys that we go through. Wote tunakwenda kupitia mabonde ambayo tunapitia. Families will have valleys that they have to go through. Familia zitakuwa na mabonde ya kupitia. And they always come to the pastor. Na wakati wote wanakuja kwa mchungaji. I do not understand. Hawaelewi. And the pastor I don't know why it's me all the time. Na mchungaji ajui kwa nini ni mimi wakati wote. But I want to tell you. Lakini nataka nikwambie. That's the principle of going over the peaks. Hiyo ndio kanuni ya kuiendea kuviendea vilele. You don't jump from peak to peak. Huruki toka kilele hata kilele. And then you jump on the other one. Ndipo narukia kingine. Our journey. Safari yetu. We have to get down. Imetupata kushuka chini. In order to get up. Ili uende juu. We get down. Tunashuka chini. In order to get up. Ili tuende juu. If we don't understand the principles of life. Kama tuelewi kanuni za maisha. We can come to a point. Tunaweza tukafikia mahali. Why are you say I think I never had an experience. Unapoweza kusema nadhani sijawahi kupata lile tukio. One time Jesus had a revival. Wakati mmoja Yesu alikuwa na uamsho. On the river Jordan. Katika mto Yordan. And God himself. Na Mungu mwenyewe. Gave a testimony about him. Alitoa
akatoa ushuhuda kumhusu. This is my beloved son. Alisema huyu ni mwanangu wa pekee. In whom I'm well pleased to dwell. Ambaye ninapendezwa kukaa ndani yake. But then the Bible says. Ndipo Biblia inasema tena. The Holy Spirit himself. Roho Mtakatifu mwenyewe. Because it's a principle of life. Kwa sababu ni kanuni ya maisha. He led him on the top of a mountain. Alimuongoza kwenye kilele cha mlima. To be tempted of the devil. Ili ajaribiwe na shetani. God. Mungu. Will not take anybody. Hata mchukua yoyote into the rapture katika unyakuo who has not been an overcomer ambaye hakuwa mshindi. We have to go through battles of life. Imetupasa kupitia mapambano ya maisha. And now Paul, na ndipo Paulo, when he got to the end of it, alipofika mwisho wake, he says, I have fought a good fight. Anasema nimepigana vita vya nzuri. Hallelujah. Hallelujah. The prophet asks us a question. Nabii aliuliza swali. Will you go to heaven? Utaenda mbinguni? On a bed of roses? Katika kitanda cha maua? Some others? Wakati mtu mwingine fought battles of faith. Amepigana vita vya imani. Amen. Amina. So Jesus was up on the mountain. Yesu alikuwa juu mlimani. And then he overcame the devil. Ndipo akamshinda shetani. Because he was the word. Kwa kuwa yeye alikuwa neno. Amen. Amina. And sometimes, na wakati mwingine, God, Mungu, will give you good atmospheric ranges. Atakupa viwango vizuri. And then you feel good on top of the mountain. Na ndipo utajisikia vizuri kilele katika kilele cha mlima. And then you punch Satan out. Ndipo utampiga shetani. But the Bible says. Lakini Biblia inasema. That after that. Baada ya hiyo. Jesus. Yesu. You know after that. Unajua baada ya hiyo. The devil left him for a while. Shetani alimwacha kwa kitambo. Sometimes we preach. Wakati mwingine tunahubiri. And we make people think. Na tunawafanya watu wadhani. That in our Christian walk. Kwamba katika mwendo wetu wa Ukristo. There are no battles to fight. Hakuna mapambano ya kupigana. Sometimes we tell the people. Wakati mwingine tunawaambia watu. When you receive the Holy Ghost. Unapopokea Roho Mtakatifu. There is no battle that can come into your life. Hakuna vita vitakavyokuja maishani mwako. But I want to tell you. Lakini nataka nikwambie. At the end of it all. Mwisho wa hayo yote. You have to have a testimony. Itakupasa wewe na ushuhuda. I have fought a good fight. Nimepigana vita vyema. And according to Bible principle. Na kulingana kanuni za Biblia. All the battles that were fought in the Bible. Vita vyote ambavyo vilipiganwa katika Biblia. Were not fought on the top of the mountain. Havikupiganwa juu mlimani. They were always fought in the valley. Wakati wote vilipiganwa bondeni. If you have to have a testimony. Kama imekupasa kuwa na ushuhuda. He that overcometh. Yeye ashindaye. You must have crossed valleys of life. Lazima umepitia mabonde ya maisha. Hallelujah. Hallelujah. Saul. Ndio. Saul. Sauli. Amen. Amen. And the men of Israel. Na wanaume wa Israeli. Were gathered together. Walikusanyika pamoja. And they pitched the valley of Elah. Na walipita katika bonde la Elah. And set the battle in array against the Philistine. Nao wakaweka vita dhidi ya Wafilisti. And went out against him. Na walikwenda dhidi yake. And they set the battle in array. Nao wakapanga vita. In the valley of Zephata. Katika bonde la Zephata. Amen. Amina. Are you together with me? Mpo pamoja nami. Sometimes we get down in the valley. Wakati mwingine tunashuka chini bonde. But I want to tell you. Lakini nataka niwaambie. The God of the mountain. Mungu wa mlimani. Is the God of the valley. Ni Mungu wa bondeni. If the devil tries to trap you in the valley. Kama shetani anajaribu kukushangilia kwa wewe kuwa chini. I know of a man. Namjua mtu. Amen. Amina. Who was trapped by the devil. Aliyetegwa na adui. He was in the valley. Alikuwa bondeni. And he was doing a battle. Na alikuwa anapigana vita. And his name. Na jina lake. Was Abraham. Ilikuwa Ibrahim. Are you together with me? Mpo pamoja nami. He was there in the valley of Shave. Alikuwa pale katika bonde la Shave. That's where God. Hapo ndipo Mungu. Amen. Met him. Alikutana naye. Down in the valley. Chini bondeni. So what valley are you going through? Bonde gani unalipitia? The Lord God Almighty. Mungu mkuu. Was with Abraham. Alikuwa na Ibrahim. In the valley of Shave. Katika bonde la Shave. And Abraham. Na Ibrahim. Overcame all the kings. Aliwashinda wafalme wote. Melchizedek. Na Melchizedek. Unfolded himself. Alijifunua mwenyewe. And revealed himself to Abraham.
Abraham. Alijifunua kwa Ibrahim. That Abraham may know. Ili Ibrahim ajue. That the God. Kwamba Mungu. Who makes him happy. Aliyemfanya awe na furaha. On the top of the mountain. Juu mlimani. Is the God. Ni Mungu. That goes down with him. Ambaye alishuka chini pamoja naye. Battles. Akiwa katika vita. Amen. Amina. We know we have family battles. Tunajua tuna vita vya familia. We have some battles in church. Tuna vita makanisani. We've got some battles in our health. Tuna vita kwa afya zetu. But the battles. Lakini vita. Have nothing. Havihusiani. To say that you are not in good books with God. Kusema wewe upo katika mazingira mazuri na Mungu. Amen. Amina. Now I want you to know one time. Nataka mjue wakati mmoja. All I can tell you. Nataka nikwambie. That you cannot find a river. Huwezi kukuta mto. Amen. Amina. Which is not in a valley. Ambao haupo bondeni. Are you together with me? Mpo pamoja nami. For you to have a river. Kama kuna mto. There must be a valley. Lazima kuwe na bonde. And now one time. Na sasa wakati mmoja. Jesus. Yesu. Has had revival on this side of the river. Alikuwa na uamsho upande huu wa mto. And now it was necessary for them. Na sasa ilikuwa ni muhimu kwa. To go on the other side of the river. Waende upande mwingine wa mto. He had worked a lot. Alifanya kazi sana. And he was so tired. Alikuwa amechoka sana. He got into the boat. Alikwenda kwenye boti. And he slept. Na alilala. Where was he? Alikuwa wapi? He was in the valley. Alikuwa bondeni. Because every river is on the valley. Kwa kuwa kila mto upo bondeni. And while he was asleep. Na akiwa amelala. In between. Katikati. The two lands. Katikati ya maeneo mawili. Revival this way. Uamsho upande huu. The revival the other side. Na uamsho upande mwingine. He was in the boat. Alikuwa kwenye boat. And a great wind came. Na upepo mkubwa ukacha. But the disciples. Lakini wanafunzi. They knew. Walijua. That in any battle. Katika vita vyote. The master will be there. Bwana atakuwa pale. So they just said. Walisema tu. Awaken Jesus. Mwamshe Yesu. So between the valleys. Katikati ya mabonde. Again between the revivals. Kati ya hizi uamsho. There will always be a valley. Wakati wote kutakuwa na bonde. But the Lord Jesus. Lakini Bwana Yesu. Will always be present. Wakati wote atakuwepo. To encourage you in the valley. Kukutia moyo katika bonde. And I am here. Na niko hapa. To encourage you in the valley. Kukutia moyo katika bonde. Because our situations. Kwa kuwa mazingira yetu. Are not the same. Hayafanani. Some are going through this problem. Wengine wanapitia shida hii. Some are going through that problem. Wengine wanapitia shida ile. But if you are a Christian. Lakini wewe kama Mkristo. You have been born again. Umezaliwa mara ya pili. The faith of the Lord Jesus. Una imani ya Bwana Yesu Kristo. That goes with you to the mountain. Ambaye inakwenda na wewe mlimani. That comes with you down in the valley. Inakuja na wewe bondeni. Are you together with me? Baba moja na. And now you know when you get in situations like that. Unajua unapofika katika hali kama hiyo. Amen. Amina. When you get under challenge. Unapopata changamoto. It's the faith of Jesus Christ himself. And na imani ya Yesu Kristo mwenyewe. That saved you. Ambaye ilikuokoa. Which can come into your redemption. Inaweza ikaja ili kukuokoa tena. Hallelujah. Hallelujah. One time. Wakati gani? Jesus was in the house of Lazarus. Yesu akiwa katika nyumba ya Lazaro. They had a very great revival time. Walikuwa na wakati wa uamsho mkuu. They were discussing scriptures. Walikuwa wanajadiliana maandiko. Are you together with me? Mpo pamoja nami. And Jesus was teaching them. Na Yesu alikuwa akiwafundisha. Lazarus. Lazaro. Mary. Mariam. Martha. Martha. They were out there. Walikuwa nje pale. And then Jesus. Na ndipo Yesu akaondoka. Now between the two revivals. Kati ya hizi uamsho mbili. Between the revival in the house. Kati ya uamsho wa nyumbani. And the revival. Na uamsho. Lazarus come forth. Lazaro akatoka. An enemy comes in between there. Adui akaja katikati. When Jesus was gone. Yesu alipokuwa ameondoka. They sent a messenger to him. A message to him. Walimtumia ujumbe. Him that you love is sick. Yule unayempenda ni mgonjwa. And he doesn't care. Na hakujali. Because he knows what he wanted to prove. Kwa sababu alijua kila alichotaka kuthibitisha. And finally another message came. Mwishowe ujumbe mwingine ukaja. He that you love is dead. Yule unayempenda amelala mauti. Between the two revivals. Kati ya uamsho mbili. The meeting in the house.
mkutano nyumbani, and the resurrection of Lazarus, na ufufuo wa Lazaro, in between there, hapa katikati, there was a valley, kulikuwa na bonde, and that's where the enemy comes to attack. Na hapo ndipo adui alikuja kuvamia. Hallelujah. Hallelujah. But when Jesus came, wakati Yesu alipokuja, it was time, ilikuwa ni wakati, to get back on the peak again, kurudi kileleni tena. The ministry, huduma, and life of Elijah also, na maisha ya Elia pia, kept dropping into depression, yalikuwa yakirudi katika msongo, and then back into high ranges, yanarudi viwango vya juu tena. If there is anybody you want to be like, kama kuna mtu unataka kuwa sawa naye, in the scriptures, katika maandiko, many people would say I want to be like Elijah. Watu wengi wanasema nataka kuwa kama Elia. Because it's the anointing of this age. Kwa sababu upako wakati huu. But I want to tell you also. Lakini nataka niwaambie pia. This man Elijah. Mtu huyo Elia. Was a man. Alikuwa mtu. Of like passions like you. Amwenye tabia kama wewe. He could go on the mountain. Angeweza kwenda mlimani. He could come back into the valley. Angeweza kushuka bondeni. Amen. Amina. Now, sasa, you see, he lived his life, aliishi maisha yake, like the life of any other man. Kama maisha ya mtu mwingine yoyote. He had his high moments, alikuwa na nyakati zake za juu, and he had his low moments, alikuwa pia na nyakati za chini. And many times these are the things, na wakati mwingi mambo haya mengine, which happen in our families, yanatokea katika familia zetu. Sometimes we've got the high times, wakati mwingine unakuwa na wakati wa juu. Brother is up there, ndugu yuko juu pale, and the sister is down there, na dada yuko chini pale. And then a brother, na ndipo ndugu, does not understand, haelewi, that this is a human being, kwamba huyu ni mwanadamu. He can have pressure, anaweza akawa na msongo. He can be desperate, anaweza akadhikika juu ya mambo fulani. And the spiritual brother, na roho ya ndugu, will say, hey, itasema, hey, what is happening, nini kinatokea? Do you have the Holy Ghost? Je, una Roho Mtakatifu? Why you are mude? Mbona unanungunika? One time, wakati moja, Sister Meda was at the house. Dada Meda alikuwa nyumbani. He cooks the food for the children. Aliwapikia watoto chakula. People come. Watu wakaja. And they eat the food away. Wakala chakula. The children. Watoto. He tries to make this food. Akajaribu kuandaa chakula hiki. More people come into the. Watu zaidi wakaja. I've had situations. Nimekuwa na wakati. Like that. Kama huo. And my elder daughter, binti yangu mkubwa, she always said, wakati wote anasema, I don't want to marry a pastor. Sitaki kuolewa na mchungaji. I would have too many people in the house. Ningekuwa na watu wengi sana katika nyumba. Sometimes they come, wakati mwingine wanakuja, and then you are forced to take away the food and give them. Unalazimika kuchukua chakula kuwapatia. The children say no, no, no. Watoto wanasema sasa, sasa, sasa. But one interesting thing. Lakini jambo moja la kuvutia. My daughter married brother Kamwati's daughter. My mean son. Ah, binti yangu aliolewa na mtoto wa ndugu Kamwagi. He was not a preacher. Hakuwa mhubiri. Today, leo, he's a preacher. Ni mhubiri. You know, things happen. Unajua vitu vinatokea. And so Brother Branham comes home. Na ndipo ndugu Branham akaja nyumbani. The kids were crying this way. Watoto walikuwa nalia upande huu. The kids were crying that way. Watoto wengine wanalia upande ule. Sister Mida was very moody. Na dada Mida kwa alikuwa akijisikia vibaya. Brother Branham being a prophet. Ndugu Branham akiwa nabii. He had the ability of looking into her life. Alikuwa na uwezo wa kuyatazama maisha yake. And then he said, sister. Akasema dada. What can I help you with? Nikusaidie nini hapa? Can I wash you some kind of plates for you? Nikuoshe vyombo kidogo. And the sister was moody. Dada kwa kijisikia mzuri. And then Brother Branham says, Ndugu Branham alisema, I found some chiffon clothes for you. Very beautiful. Nimepata nguo fulani nzuri kwa ajili yako. This is not a time of talking about blouses. Dada akasema, huu sio wakati wa kuzungumzia nguo. Mida was in the valley.
Meda alikuwa bondeni. But Brother Branham, lakini ndugu Branham, a prophet, nabii, a spiritual man, mtu wa kiroho, with an anointing of Elijah, akiwa na upako wa Elia, he knows what it means to be up, alijua nini inamaanisha kuwa juu, and also to be down, na pia kuwa chini. And then he said, ndipo akasema, I've been a neurotic man, nimekuwa mtu asiyejua cha kufanya kwa mawazo, all my days, siku zote za maisha yangu. So he washes the plate, akaosha sahani, akiwa naomba, Heavenly Father, Baba wa mbinguni, bring peace in the house, lete amani nyumbani, bring peace in the house, lete amani nyumbani. Amen. Amina. Unless you are angels, mpaka malaika wako, unless you are angels, ila malaika wako. Amen. Unless you people are angels, mpaka ninyi watu muwe malaika, that you can say you never had situations like that in your life, utasema hujawahi kuwa na hali kama hiyo maisha yako. You know, Elijah, Elia, was a man, alikuwa mtu, of like passions, wow, wa tabia. He had mood swings, alikuwa na mabadiliko ya mudi. Amen. Amen. Just like you also do, kama vile wewe unavyofanya. He could fear, angeweza kuogopa. Like you would also do, kama ambavyo wewe ungeogopa. He suffered panic attacks, alikuwa akipitia wakati wa kupanic. You know, panic, kupanic, instant fear, ni woga unaokuja mara moja. Just like you do, kama unavyofanya. All of a sudden, mwishowe, this woman Jezebel, mwanamke huyu Jezebel, he said tomorrow, anasema kesho, at this time, wakati huu, you'll be like them, utakuwa kama wao. Immediately from the top of the mountain, mara moja toka kilele cha mlima, that brought the fire from heaven, ambaye alishusha moto toka mbinguni, to consume the sacrifice, ili kula kula ile dhabihu. Elijah, Elia, was fleeing from a woman, alikuwa akimkimbia mwanamke. Panic attacks, au ni uvamizi wa woga. Up in the mountain, juu mlimani, down in the valley, chini bondeni, he suffered depression, alipitia msongo wa mawazo. You kind of meet Elijah. You meet Elijah. Unakutana na Elia. He's in his low moment. Yupo katika wakati wake wa chini. God bless you mchungaji. Mungu akubariki mchungaji. Amen. Amina. Elijah. Elia. In his depression. Katika msongo wake wa mawazo. And because you don't know how to interpret life, na kwa sababu hujui jinsi ya kupitia katika maisha, you are going to say the pastor doesn't like me in his house, unasema mchungaji anipendi mimi in his house, katika nyumba yake. But he's having those situations, lakini anapitia hayo mazingira, from the mountain, toka mlimani, down to the valley, chibaka chini bondeni. Listen to what Brother Branham said. Sikiliza kile ndugu Branham anasema. And we find that Elijah, na tunaona kwamba Elia, and John was a great deal alike. Na Yohana walikuwa wote wana jambo linalofanana. They were real nervous men. Walikuwa watu wenye mawazo. Both of them, wote wawili, almost had a nervous breakdown. Walikuwa na kupitia wakati wa mawazo. And men who live close to God, na watu ambao waliishi karibu na Mungu, are mostly considered neurotics, wanaonekana kuwa watu wasiojua cha kufanya. Or something wrong with them, wakati wote wana kitu fulani kiko sawa ndani yao. You see, unless we can be able to interpret life, unajua mpaka tuwe na uwezo wa kuyapambanua maisha, we cannot be able to maintain fellowship, hatuwezi kudumisha ushirika. I could come down here, ningeweza kushuka chini hapa, and I will take you high up in the seventh seal, na kuwapeleka juu kule katika muhuri wa saba, and take you about the mysteries in the breach, na kwa ubiria habari ya siri. But if you leave this place, lakini ukiondoka mahali hapa, and you cannot interpret life, na huwezi kuyapambanua maisha, the great things that you have heard, vitu vikuu ulivyosikia, will not benefit you, havitakusaidia. Being a pastor, ukiwa mchungaji, I know that because people,
najua tunasababisha cannot be able to interpret life ambao hawezi kupambanua maisha. There have been families wamekumekuwa na familia, this one here hii hapa against that one there dhidi ya ile pa, and it doesn't matter na haijalishi how many times mara ngapi you try to sort out the problem unajaribu kutatua matatizo erupting like a volcano yanakuja kwa kasi kama volcano. Mnanisikia? Do you hear me? So, now, sasa, you see these two prophets, hawa manabii wawili, Elijah, Elia, and John, na Yohana, when neurotics, walikuwa ni watu wasiojua kufanya kiroho, having a nervous breakdown, ambao walikuwa wanapitia wakati wa mawazo. They acted like they are crazy. Walitenda kana kwamba ni wenda wazimu. Are you together with me? Mpo pamoja nami? Brother Branham says, Ndugu Branham anasema, that they were neurotics. Walikuwa ni watu wenye mawazo. What does that mean? Hiyo maana yake ni they suffered depression. Walikuwa na msongo wa mawazo. We are not helping our young people. Hatuwasaidii vijana wetu. To understand life. Kuyaelewa maisha. We put laws on them. Tunawawekea sheria. And finally, na mwishowe, they burst. Wanapasua, wanalipuka. Because we don't know what they are going through. Kwa kuwa hatujui wanachopitia. The best we can is to read a quote for him. A jambo bora tuwezao ni kuwasomea nuku. And some of them na baadhi yao have committed suicide. Wamejinyonga. They don't know what to do. Hawajui cha kufanya. When we call the young people's meetings, tunapoita mkutano wa vijana, we are not dealing with the issues. Hatushughuliki mambo which affect them. Ambayo yanawaathiri. Are you together with me? Mpo pamoja nami? These prophets here. Na manabii hawa hapa. Any man so close to God. Kila mtu aliye karibu na Mungu. He's a neurotic. Ni mtu mwenye mawazo wakati fulani. They suffer from depression. Wanakuwa na msongo wa mawazo. Sometimes. Wakati mwingine. Depression is a condition. Hali ya msongo wa mawazo. Where one sinks into a low mood. Ambao mtu yupo katika mood ya chini. And that condition. Na hali hiyo. You know, in that condition, he ceases to participate. Anaona kushiriki. In different activities. Katika kazi mbalimbali. Mbona ndugu, siku hizo umekuwaje? Why brother, how are you like this nowadays? Tunakuwa kwa kanisa. We are in the church. Tunaanza kuimba. We start singing. Lakini changamuki. But you are not active ndani yako. There is a sin in you. And you are dealing with a man. Na unashughulika na mtu. Who is under depression. Ambaye yupo na msongo wa mawazo. And again you are pushing him deeper. Na ndipo unamshukuma chini tena. Kwa sababu uelewi. The conditions of life. Ha, hali ya maisha. You know, the depression is a mental disorder. Msongo wa mawazo ni hali ambayo akili haipo katika utulivu. And in this condition, na ndipo hali hii, somebody feels insecure. Mtu fulani anahisi hiyo hali. And many times, na mara nyingi, due to situations he cannot explain. Kwa sababu ya mazingira siweza kuyaelezea. Somebody say man. Mtu fulani anasema. He just doesn't know what's going on. Hajui kinachoendelea. And he tell you brother. Anakuambia ndugu. To be honest. Nikiwa mnyofu. I don't know but I feel there is something. Sijui lakini naishi kuna kitu fulani. Have you been on that road before? Je, umekuwa katika njia hiyo? Amen. Amina. And today. Na leo. Let me say. Hebu niseme. The major cause of depression among the younger people. Sababu kubwa ya msongo wa mawazo miongoni mwa vijana. Is the social media. Ni vyombo vya habari. They seek mitandao ya kijamii. Trying to look for consolation. Wanatafuta faraja. And then while they are on that social media, wanapokuwa kwenye hiyo mitandao ya kijamii, it sets a person in fashion, wanapitia katika maeneo ya mitindo, amen, and character, na tabia, and now it has become a handbook of life's questions. Na sasa imekuwa ndio kitabu cha wakati wote.
How can I handle my wife? Nawezaje kushughulika na mke wangu? They are asking a prophet. Wanamuuliza nabii. Which is called Google. Ambaye anaitwa Google. To discern them. Ili awaambie. Then she's like this and like this and like this. Atakuwa namna hii, namna hii, namna hii. The answer. Jibu. Slap her hard in her face. Linampa mpe kofi katika uso wake. Because you know there you can find everything. Kwa kuwa pale unaweza kupata kila kitu. So depression is a disease. Hivyo msongo wa mawazo ni ugonjwa. That a patient cannot explain. Ambao mgonjwa hawezi kuelezea. That condition hides on the inside of the inside. Huo ugonjwa upo wa mtu upande wa ndani wa mtu wa ndani. Amen. It's an invasion. An invasion. Ni kama ono of a spiritual, I mean of a human spirit. Wa roho ya kibinadamu. And Elijah, na Elia, was a man, alikuwa mtu of like passions, kama mwenye tabia. What you suffer, kila unachopitia, Elijah suffered, Elia alipitia. But the Bible says, lakini Biblia inasema, he had a secret, alikuwa na siri, he prayed, aliomba. He suffered all those things. Alipitia mambo hayo yote. But he prayed. Lakini aliomba. He was depressed. Alikuwa na msongo wa mawazo. But he prayed. Lakini aliomba. He feared. Aliogopa. But he prayed. Lakini aliomba. He panicked. But he prayed. Alikimbia lakini aliomba. How do you react? Wewe utatenda nini? When you get into a situation like that. Unapofikia mazingira kama hayo. Amen. Amina. Elijah. Elia was a man of like, you know, condition, but he prayed. Alikuwa ni mtu wa mazingira kama hayo lakini aliomba. Amen. Amina. You see, depression. Unaona msongo wa mawazo. Sometimes we don't understand. Wakati mwingine hatuelewi. That some people are sick. Kwamba kuna watu ni wagonjwa. And this sickness here. Na ugonjwa huu hapa. It goes on the inside of the inside. Unatoka kwa upande wa ndani wa yule wa ndani. They always complain. Wakati wote wanalalamika. Nobody cares about me. Hakuna mtu anayenijali. The brothers in church don't like me. Wandugu wa kanisani hawanipendi. Some of the people under depression. Baadhi ya watu wapo katika msongo wa mawazo. You go and greet a brother. Unaenda unamsalimia ndugu. God bless you. Mungu akubariki. And you don't see him coming. Na umuoni akija. You turn to greet this one. Unataka kumsalimia huyu. And then he says, you see. Unasema unaona? He's dodging me. Ananikwepa. And it begins a problem in church. Na inaanzisha tabia shida kanisani. Elijah got into that kind of a situation. Elia alikuwa na aina hiyo ya mazingira. He developed a superiority complex. Alikuwa na roho ya uzito. Amen. Amen. Superiority. I'm high above everybody. Mimi hali ya kujiona juu, mimi niko juu ya kila mmoja. People who overrate themselves, watu ambao wanajiinua wenyewe, normally they are victims of depression. Wakati wote ni waathirika wa msongo wa mawazo. They keep climbing up. Wamekuwa wakipanda juu. I'm the only one remaining. Mimi ndio pekee niliyebakia. Did God say so? Je, Mungu alisema hivyo? I'm the only minister around. Mimi ndio mhudumu pekee hapa. Everybody else, kila mtu mwingine, has no revelation. Hana ufunuo. Did God say? Je, Mungu alisema? God says there is another 7000. Mungu alisema kuna wengine 7000. But depression, lakini msongo, take him up, utampeleka juu, and bring him down, na kumshusha chini. Up, I am the only one remaining. Juu ni mimi ndio pekee nimebakia. Down, chini. Let me die. Hebu nani ife. I'm better than my fathers. Mimi sio bora kuliko baba zangu. That's Elijah. Huyo ni Elia. They judge. Wanakwenda kanisani. They judge. Wanahukumu. And then they self-justify. Ndipo wanaanza kujihesabia haki. It is a sickness. Huo ni ugonjwa. Let me just be a pastor a little bit. Hebu niwe mchungaji kidogo. To deal with the conditions of life. Kushughulikia na mazingira ya maisha. Elijah. Elia. After believing is the only one. Baada ya kuamini yeye ndio pekee. He says I've been very jealous.
Alisema nimekuwa na wivu. For the Lord God of hosts. Kwa Bwana wa majeshi. For the children of Israel. Kwa wana wa Israeli. Have forsaken thy covenant. Wamealiacha agano lako. Thrown down your altars. Wametupa madhabahu yako. Slain the prophets. Wamewachinja manabii. With the sword. Kwa upanga. And I. Na mimi tu. I'm left. Nimebakia. And they seek my life. Na wanatafuta maisha yangu. Ili kuyaondoa. Do you hear about all preachers like me? Je, umemsikia mhubiri kama mimi? The only one. I mean you in this whole region here. Eneo hili lote. And they are against me. Na wako dhidi yangu. It was caused. Ilisababishwa. By the way. Kwa njia. The society viewed him. Jamii ilivyomtazama. He didn't know how to react. Hakujua namna ya kuendea. To criticism. Alipokosolewa. Ministers. Wahudumu. Must learn how to deal with criticism. Lazima wajifunze jinsi ya kushughulika na kukosolewa. You can never defeat a man. Huwezi kumshinda mtu. Who has got a purpose to achieve. Ambaye ana shabaha ya kutimiza. So every time you answer. Kila wakati unapojibu. Amen, you are giving him more firewood. Unampa kuni nyingi zaidi. Boom and then you boom and then you bang. Anapiga unapiga anapiga unapiga. We don't know how to deal with criticism. Hatujui namna kushughulika na kukosolewa. We know how to get quotes. Hatujui jinsi ya kupata nukuu. And these quotes na nukuu were not towards the elect. Hazikuwa dhidi ya mteule. But they were against the world. Lakini ilikuwa dhidi ya ulimwengu. And we throw those quotes against one another. Tunatupiana hizo nukuu moja kwa mwingine. God have mercy upon us. Mungu aturehemu. Depression. Msongo wa mawazo. And you see, Elijah didn't know how to react. Na unajua Elia kujua namna ya kuliendea. And many of us believers, na wengi wetu waaminio, because we don't know how to react. Kwa kuwa hatujui namna ya kuitikia kuendea. The way the world sees us. Kwa vile ulimwengu unavyotuona. We develop a bitterness. Tunatoa chuki. Because they talk about your dress. Kwa sababu wanazungumzia mavazi yako. You are out fashioned. Wewe ni wa mtindo wa kale. You don't put on a slack. Hauvali suruali. You develop a kind of a feeling. Unajitengenezea aina ya hisia. Which sends you into depression. Ambaye inakupelekea kwenye msongo wa mawazo. You are struggling with yourself. Unapambana na wewe mwenyewe. You do not know what to tell your parents. Ukujua kile cha kuambia wazazi. That daddy. Kwamba baba. Why can't I also put on a trouser? Kwa nini pia nisivae suruali? And because you cannot ask for it. Na kwa sababu huwezi kuomba. Then you are in between two forces. Upo katikati ya nguvu mbili. And then you begin to get depressed. Ndipo unaanza kupata msongo. Twende kanisani. Let us go to church. And you are just dragging your feet. Unavuta miguu yako. Twende kanisani. Let us go to the church. I have got homework, mommy. Nina kazi ya nyumbani mama. We just can't know how to react to criticism. Je, umepata jinsi ya kuyaendea huko kukosolewa? When you are criticized. Unapokuwa umekosolewa. For you to make that person annoyed. Ili umfanye mtu huyo akasirike. You don't answer him. Usimjibu. He wants to draw you into war. Anataka kulete kwenye vita. But when you are beaten here. Ukipigwa hapa. You turn here. Unageuza hapa. But if you return. Ukigeuza, ukirudisha. The same words that you put to him. Maneno yale yale uliyompatia. He's also going to twist them. Anaenda kuyatengeneza. And throw them back to you. Anayakurudishia. God have mercy. Mungu aturehemu. That we may learn how to handle our lives. Ili tujue jinsi ya kuendana na maisha yetu. You know, the way Elijah was criticized. Unajua namna Elia alivyokosolewa. The way he was viewed by the society. Vile alivyoonwa na jamii. Caused the complaint.
complex in his life. Ilisababisha msongo wa mawazo maishani mwake. And the way we are treated, na namna tunavyotendewa, especially the ministers of this message, hasa wahudumu wa ujumbe huu, amen, and the people call your kinds of names, na watu wanakuita aina mbalimbali za majina, sometimes it makes you lose your track. Wakati mwingine nakufanya upoteze njia yako. Even in your church, hata kanisani kwako, you stand on the pulpit, unasimama mimbarani, and you are quarreling with a person, na una tukana na mtu, unatukana na mtu who is not even in your congregation, ambaye hata hayupo katika kusanyiko lako. The people don't come to feed on that. Watu hawaji kula hiyo. But because you are suffering from a condition. Lakini kwa sababu unaugua kwa hali fulani. But remember. Lakini kumbuka. Elijah. Elijah. Was a man. Alikuwa mtu. Of like a, you know, like ways of life. Akakwata kwa njia za maisha. Like passions. Kwa tabia kama. But he prayed. Lakini aliomba. A call to prayer. Mwito wa kuomba. God allows you into the valley. Mungu akiruhusu uende bondeni. And how do you come out? Unatokaje? Prayer. Maombi. It is a call to prayer. Ni mwito wa kuomba. But when you start coming up here, unapoanza kuja hapa, and you say, "Hawa ni mashetani," na kusema, "These are devils." Mungu alistuambia. Even God told us. Hata nabii alisema. Even the prophet said. Hawa ni mashetani. These are devils. You are losing the track. Unapoteza njia. I'm saying this. Nasema hili because I'm a pastor. Kwa sababu mimi ni mchungaji. You know? Unajua? So with this mentality, tukiwa na mtazamo huu, we sink down. Tunashuka chini. We receive a complex. Tunapokea msongo wa mawazo. Brother Branham was also in the same condition. Ndugu Branham alikuwa katika hali hiyo hiyo. You think he was immune? Unadhani yeye aliepuka? He was a man of like passion. Alikuwa ni mtu wa tabia kama sisi. In the message standing in the gap. Katika ujumbe wa kusimama katika pengo. He has been so much, you know, mocked. Alikuwa amedhiakiwa sana. And the people called him uneducated. Na watu walimuita mtu asiyesoma. And what is he doing in the pulpit? Anafanya nini mimbarani? They called him all kinds of things. Walimuita kila aina ya vitu. And then also. Na ndio pia. That Elijah anointing. Ule upako wa Elia. Amen. Amen. Which was neurotic. Ambao ulikuwa ni wa mawazo ya kutojua cha kufanya. Sunk into depression. Ulimpeleka katika msongo wa mawazo. Until he said, mpaka akasema, I don't want to stay among the people. Sitaki kukaa miongoni mwa watu. I want to go up in the mountain. Nataka niende juu mlimani. And then I'll come down. Hapo nitashuka chini. Like Moses. Like Moses. Kama Musa. And so that says the Lord. Na kusema Bwana sema hivi. And then I go back. Ndio nitarudi tena. And God told him. Mungu alimwambia. You will lose your family. Utapoteza familia yako. You will become an erratic. Utakuwa mtu mwenye mawazo. You lose your mind. Utapoteza akili yako. You are not that kind of prophet. Wewe sio aina hiyo ya nabii. Understand yourself. Jielewe mwenyewe. If you don't understand who you are. Kama uelewe ni nani. And how to handle your life. Na jinsi ya kuendana maisha yako. One of these days. Moja siku you get stuck into the valley. Utakwama bondeni. The valley is not for the weak. Bonde alipo kwa wadhaifu. God allows you to the valley. Mungu anakuruhusu bonde. Because you are strong enough. Kwa sababu una nguvu za kutosha. Za kurudi kileleni tena. Where you can praise God. Ambapo utamtukuza Mungu. Where you can say hallelujah. Ambapo utasema haleluya. Where you can see great anointing. Ambapo utapata upako wa juu. Hallelujah. Hallelujah. That's the way God works with us. Hivyo ndivyo Mungu anatenda na sisi. Brother Branham. Ndugu Branham. He now pushed back.
Sasa amesukumwa nyuma. And he says these rickies and ricketers. Anasema hawa akina riki na riketa. That have so sussed the word. Ambao amesema maneno. Amen. I have called them. Nimewaita. Ricky. Ricky. And ricketa. Na riketa. God gave me to understand. Mungu amenipa kuelewa. I shouldn't do that. Haikunipasa kufanya hivyo. Because many of them. Kwa kuwa wengi wao. His children. Ni watoto wake. He was upset. Alikuwa amesongwa. Rickies? Rickies. Ricketers? Ricketa. God said no. Mungu akasema hapana. Many of them are my children. Wengi wa hao ni watoto wangu. They are just waiting for a prophetic call. Wanangojea mwito wa kinabii. Come out of her, my people. Tokeni kwake watu wangu. And then God told him. Ndipo Mungu akamwambia, come on, go back to the people. Rudi kwa watu. He says no. Akasema hapana. I cannot go. Siwezi kwenda. I have lost the feeling. Nimepoteza hisia. Preachers, wahubiri, we've gone through that. Tumepitia hilo. You study. Unasoma. You find something special. Unapata kitu fulani maalum. But you don't see the light. Lakini huoni nuru to preach it. Ya kuhubiri. Elijah. Elia was a man of like passion. Alikuwa ni mtu wa tabia kama sisi. But he prayed. Lakini aliomba. When those conditions come. Katika hali hizo zikija. It is a call. Ni mwito to prayer. Wa kuomba. Amen. Amen. So we sometimes overrate ourselves above what we are. Wakati mwingine tunajiinua wenyewe zaidi ya vile tulivyo. It is a weakness. Ni udhaifu. Thinking that the public. Tukidhani kwamba umma. Will view you as you think you are. Utakuona wewe unavyojiona ulivyo. Okay. So we even sometimes sink into those conditions. Wakati mwingine hata tunazamisha hayo mazingira. Because of the trials we come through. Kwa sababu ya majaribu tunayopitia. Oh, because we do not know how to respond to certain situations. Au kwa sababu hatujui namna ya kuitikia mazingira fulani yanapokuja. So at this peak. Katika kilele hiki. John the Baptist got to that level. Yohana Mbatizaji alifikia kiwango hicho. He went up to that peak. Alikwenda kwenye hicho kilele. And then everybody was going after him in the wilderness. Na ndipo kila mtu alikuwa anamfuata huko. But then he came down into the valley. Na ndipo akashuka chini bondeni. When Herod put him in jail. Ambapo kuzimu ilimweka gerezani. Amen. Amen. And out there. Nje kule. He says, "Ah." Akasema, "Ah. How can I be here?" Nawezaje kuwa hapa? And Jesus is there. Na Yesu yuko pale. I thought. Nilidhani. He was the Messiah. Alikuwa ni Masihi. He should have come. Ilimpasa aje. In my condition here. Katika hali yangu hapa. And pulled me out. Na anitoe. We complain. Tunalalamika. God allows us to go through trials. Mungu ameruhusu tupitie majaribu. And then we start crying. Ndipo tunaanza kulia. If I'm a child of God. Kama mimi ni mwana wa Mungu. God should have pulled me out of. Mungu ilimpasa nitoe kwenye hili. He will not. Hata kutoa. Because he's calling you to prayer. Kwa sababu amekuita uombe. Hallelujah. Hallelujah. Praise God. Mungu asifiwe. He's calling you to prayer. Anakuita uombe. Amen. Amen. So now. Sasa. John. Yohana. Was so depressed. Alikuwa na msongo mawazo. To the extent. Mpaka kiwango. That he began. Akaanza. To doubt his own message. Akaanza kuonea shaka ujumbe wake. Are you together with me? Mpo pamoja nami. He started saying. Ushoya akasema. Are you the one? Je, wewe ndiye? Or should we wait for another? Au tumgojee mwingine? Men who have preached this message. Watu ambao wanahubiri ujumbe huu. For 30 years. Kwa miaka 30. 40 years. Miaka 40. They jump out. Wanaruka. And they say, don't think this is the truth. Wanasema sidhani kama hii ni kweli. Simply because they lack revelation. Kwa sababu tu wamekosa ufunuo. Put the word together. Kuweka neno kwa pamoja.
Praise the Lord. Bwana asifiwe. Amen. Amina. Let's get to Luke 7 here. Tuende kwenye Luka 7 hapa. Which is very interesting. Ambayo inakufurahisha sana. Verse 20. Mstari wa 20, Luka 7:20. When the men were come unto him, nao walipofika kwake, they said, wakasema, John the Baptist has sent us to you. Yohana Mbatizaji ametutuma kwako. Saying, are you the one who should come? Akasema wewe ndiye yule ajaye? Or we should look for another. Au tumtazamie mwingine? A state of depression. Huko ni msongo wa mawazo. While in jail, akiwa gerezani, caused him even to doubt his own calling. Ilimfanya hata aonee shaka mwito wake mwenyewe. Always watch. Wakati wote tazama. When you are going down into the valley, unaposhuka chini bondeni, to get atop the next peak, ili ufike kwenye kilele kingine cha mlima. In the valley, katika bonde, you enter into a state, unaingia katika hali, where you are limited to walls, ambapo umezuiwa na kuta. Amen. Amina. You cannot really see. Wezi hasa kuona. You just happen to be there alone. Unaonekana uko pale peke yako. But when you are up there, lakini ukiwa juu pale, you are seeing everything. Unaona kila kitu. You can say yes. Unaweza kusema ndio. There is a shop there. Kuna duka pale. There is a hospital there. Kuna hospitali pale. There is this there. Kuna hiki pale. But in the valley, lakini bondeni, nothing is visible to you. Hakuna kinachoonekana kwako. You even doubt whether your healing will come. Hata unaonea shaka kama uponyaji wako utakuja. You start even fearing whether you are a Christian. Unaanza hata kuhofu kama wewe ni Mkristo. But when you come, lakini unapokuja, in that kind of condition, katika hali hiyo, Elijah was a man, alikuwa ni mtu like passions, watapia kama wewe, lakini aliomba. That's your time to pray. Huo ndio wakati wako kuomba. The enemy Satan, adui shetani, he can come and tempt you. Anaweza kuja na kukujaribu. Try you. Kukujaribu. Confuse you. Na kuchanganye. Brother Branham. Ndugu Branham was taking his children to school. Alikuwa anawapeleka watoto wake shule. And he put on a radio. Akawasha radio. And while he was there, akiwa pale, amen. Amen. A man was talking about evolution. Mtu alikuwa anazungumzia kuhusu mabadiliko, mabadiliko. How in nature came vile, out of an organism and so on and so. Vile asili ilivyotokea kwa mnyama na kadhalika na kadhalika. A man, mtu, who had seen many miracles, aliyeona miujiza mingi, he said, I ended up saying, yeah, there is no God. Akasema nimefikia kusema hakuna Mungu. Brother Branham. Ndugu Branham. And then a voice said, ndipo sauti ikasema, if you don't believe there is God, kama uamini kwamba kuna Mungu, where do those miracles come from? Hiyo miujiza ilitoka wapi? Hallelujah. Hallelujah. Then he started fighting. Ndipo akaanza kupambana. Because the enemy Satan, kwa kuwa adui shetani, had cornered him in a certain form of valley. Alikuwa amemkamata kwenye aina fulani ya bonde. So always watch when you are going down to the valley. Wakati wote tazama unaposhuka chini bondeni. In the valley. Bondeni. When you start feeling the way you feel. Unapoanza kufunua vile ulivyo. Just get the anointing of Abraham. Pata upako wa Ibrahim. Look around. Tazama huko na kule. And you say, where's Melchizedek? Unasema yuko wapi Melchizedek? In the valley of Shave. Katika bonde la Shave. Where's Melchizedek? Melchizedek yuko wapi? In the condition where I am. Katika hali ni because God does not desert an elect. Yeye hawezi kumwacha mteule. Even if they go to Babylon, hata akienda Babylon, he will send a prophet with them. Atamtuma nabii pamoja nao. Hallelujah. Hallelujah. Even if they go to Egypt, hata akienda Misri, there will be a Joseph to tend them. Utakuwa na Yusufu kwa hudumia. God does not desert an elect. Hamwachi mteule. When John was on the island of Patmos, wakati Yohana alipokuwa kisiwa cha Patmos, Jesus was right there. Yesu alikuwa pale. When you get in the valley, unapofika bondeni, look around. Tazama huko na kule. God will be there. Mungu atakuwa pale. And the man, verse 20. Mstari wa 20. Amen, verse 20. 21. Mstari wa 21. And in that same hour. Na saa ile ile. In that same hour. Na saa ile ile. Jesus. Yesu.
began to cure the people. Alianza kuponya watu. Of their infirmities. Wenye madhaifu yao. And their plagues. Na misiba yao. Evil spirits. Pepo wabaya. And unto many that were blind. Na wengi ambao walikuwa vipofu. He gave sight. Aliwakirimia kuona. He knew. Alijua. He was dealing with a man. Alikuwa anashughulika na mtu. Who knew who Messiah would be. Ambaye alijua Masihi atakuwa. And what Messiah would do. Na kile Masihi angefanya. Are you together with me? Mpo pamoja nami? Sometimes. Wakati mwingine. We are so unkind. Tunakuwa sio wema. To men when they go into their valley. Kwa watu wanapokuwa kwenye mabonde yao. Remember. Kumbuka. We are not a lion anointed people. Sisi sio watu tulio wenye upako wa simba. Much as we have got a portion of the lion anointing. Kwa hata hivyo tuna sehemu ya upako wa simba. When a lion grows old, wakati simba anapozeeka and cannot hunt, na hawezi kuwinda, the children, watoto, chase it from the pride. Wanamfukuza kutoka kwenye kundi. And it begins to wander. Anaanza kuzunguka zunguka. And it emaciates. It emaciates, gets small. Anaanza kupungua. He can't hide. Hawezi kujificha. Hunt. Hawezi kuwinda. And dies. Na anakufa. But the eagle. Lakini tai. Hallelujah. Hallelujah. He knows how to renew his strength. Atai wanajua jinsi ya kurejesha nguvu zao. When he gets old, anapozeeka, the young eagle, tai vijana, will come to him, watamjia, and say, Papa, na kusema, Baba, let's go on that mountain, twende kwenye mlima ule, beat off those old wings, piga hayo mapawa ya kale, beat off those old talons, weka hayo mapawa ya kale, that old beak, uo mdomo wa kale, I'm going to feed you, nami nitakwenda kukulisha. Are you together with me? Baba moja nami. But the young man today, lakini vijana leo, he has a lost anointing. Wamepoteza upako. Oh, they were high up there. Walikuwa juu kule. Lakini kama unaangalia hawa, if you look at them, wana nini? What do they have? We have an ego anoint. Tuna upako wa tai. Jesus. Yesu. Could not desert his brother. Asingeweza kuwaacha ndugu zake. He said, alisema, Jesus answering said unto them, Yesu aliwaambia, go your way. Nendeni njiani mwenu. And tell John what things you have seen. Kama mueleze Yohana haya mambo mlioyaona. And also heard. Na pia na mliosikia. Tell that the blind see. Waambie vipofu wanapata kuona. Wetu anatembea. Wenye ukoma wanatakaswa. And then John, na ndipo Yohana, was able to put him back in the world. Alikuwa na uwezo wa kurudishwa kwenye neno. Amen. Amen. And that was the strength of John in the valley. Na hiyo ilikuwa ni nguvu ya Yohana akiwa bondeni. Hallelujah. Hallelujah. He performed the reassurance for John. Alifanya kile ambacho ni cha hakika kwa Yohana. He preached. Alihubiri. In such a way. Katika namna. That he could encourage John. Angeweza kumtia moyo Yohana. Out of his depression. Atoke kwenye msongo wake. He wasn't preaching in such a way. Alihubiri katika namna. That let them go away. Iliwafanya waende. Are you together with me? Kwa pamoja nami. Sometimes people get into depression. Wakati mwingine wanaingia watu kwenye msongo. And the way we handle the word. Namna tunavyolishika neno. Heal them. Haliwaponi. But it chases them. Lakini linawafukuza. He opened the blind eyes. Alifungua macho ya vipofu. In the favor that John would hear what Messiah would do. Ili Yohana asikie yale Masihi angefanya. And Christ, na Kristo, understood this. Alielewa hili. Has been caused, imesababishwa, by low moments along the path of his ministry. Kwa nyakati za chini njiani katika huduma yake. That's why he has come into that condition. Kwa sababu alifikia hali hiyo. He did not rebuke him. Hakumkemea. You have no Holy Ghost. Huna Roho Mtakatifu. Even your time is past. Hata wakati wako umekwisha. What happens with you? Nini kinakutokea? No, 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 no. Hapana. He uplifted the image of John. Aliinua sura ya Yohana. In the public. Mbele za umma. He could not trust his brother.
asingeweza kumchafua ndugu yake. He knew that is going through a situation. Alijua anapitia mazingira. We need to understand the cycles of life. Imetupasa kujua mzunguko wa maisha. And also the ministry. Na pia huduma. Because none kwa kuwa sasa is immune to that. Kwa kuwa hakuna anayeepuka hayo. Brother Branham. Ndugu Branham. He sunk into the situation. Alipitia hiyo. And then he says, anasema, present stage of my ministry. Kiwango cha sasa cha huduma yangu. The brothers have left me. Wandugu wameniacha. Demas. Demo. Has Dema. Gone all that way. Amekwenda njia hii. He was in a state. Alikuwa katika hali. We shall hear so well. Tutasikia. Amen. Amen. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Hallelujah. Hallelujah. Amen. So, you know, like he is saying, kama alivyosema, that John, kwamba Yohana, should not be judged. Haikumpasa kuhukumiwa by the low moments. Kwa mazingira yake ya kuwa chini. Because, kwa sababu, you know, moments of depression, nyakati za msongo, will even make you wonder. Hata zitakufanya ushangae. Whether this message is true. Kama ujumbe ni kweli. Or not true. Au si kweli. It is a spirit. Ni roho. It hangs in your human spirit. Inaninginia katika roho ya mwanadamu. Where you think from. Pale unapowaza unatokea. That's where it settles. Hapo ndipo inapotulia. So, prophet. Nabii. A man who live in spiritual regions. Ni watu ambao wanaishi katika maeneo ya kiroho. Amen. Amen. They are men. Ni watu who don't even understand. Ambao hata waelewi what they say. Kile wanachosema. Are you together with me? Mpo pamoja nami? They don't understand. Hawaelewi. It's saying what God says. Kile ambacho Mungu anasema. Isaiah stands up. Isaiah anasimama. A virgin shall conceive. Bikira atachukua mimba. Isaiah. Isaiah. Did you ever hear of a thing like that? Umewahi kusikia jambo kama hilo? A virgin? Bikira. Shall conceive. Atapata mimba. As if that was not enough. Kana kwamba hilo halikutosha. He comes back. Anarudi. Unto us. Kwetu. A son is born. Mwana amezaliwa. Where is he? Yuko wapi? Isaiah. Isaiah, there is something wrong with you. Una shida wewe. I'm going out of this church. Naondoka kwenye kanisa lake. Why are they there? Wakiwa pale. David is saying. Daudi anasema, they pierce my hands and pierce my feet. Wanachoma mikono yangu, wanachoma miguu yangu. But who has pierced you, king? Nani amekuchoma wewe mfalme? For us, kwetu, to enjoy fellowship. Ili tufurahie ushirika. Amen. Amina. With the prophetic message. Na ujumbe wa kinabii. We require God. Inamhitaji Mungu. To open our eyes. Afungue macho yetu. To the understanding. Katika uelewa. Of the prophetic ministry. Wa huduma ya kinabii. They don't control their own lives. Hawaya simamia maisha yao wenyewe. And in the low moments of Elijah, na katika haya mazingira ya chini ya Elia, it defines the prophets, ili mwelezea nabii, and it defines all of us, na ili tuelezea sisi sote. Are you together with me? Mpo pamoja nami? Confused. Kuchanganyikiwa. He doesn't know what to do. Hajui cha kufanya. But God keeps saying, lakini Mungu ameendelea kusema, go do this. Nenda kafanya hili. Then he's running away. Ndipo anakimbia. Why don't I die? Kwa nini nisife? I'm not even better than my father. Sio bora kuliko baba zangu. When he keeps quiet. Anaponyamaza. Go and do that. Nenda kafanya hili. He met Obadiah. Alikutana na Obadia. Who was the chief of staff of Ahab's house? Ambaye alikuwa ni chief wa nyumba ya Ahabu. Yeah, Ahab, King Ahab. Mfalme Ahabu. And he told him. Alimwambia, go and tell your master. Nenda kamwambie bwana wako. That I am here. Kwamba niko hapa. Ahab, Obadiah looked at him.
Obadia alimtazama. I understand the life of a prophet. Naelewa maisha ya nabii. I can be in trouble. Nimekuwa na shida. I'll go and tell my master. Nikamwambia bwana wangu. You are in this place. Upo mahali hapa. And by the time we come back. Na wakati nikirudi. The spirit has taken you another place. Roho imekuchukua wewe mahali pengine. He understood. Alielewa. The way of a prophet. Njia ya nabii. We need to understand. Imetupasa tuelewe. The way of a Christian. Njia ya Mkristo. That is led by the Holy Ghost. Ambaye inaongozwa na Roho Mtakatifu. Amen. Amina. These prophets. Hawa manabii. Had no control of their movements. Hawakuweza kusimamia mwendo yao. They spoke different. Walinena tofauti. Amen. Amen. They acted different. Walitenda tofauti. And society therefore. Na hata jamii. Viewed them different. Iliwatazama tofauti. And so is you. Na ina kwako wewe. When you are fully surrendered to the Holy God. Unapojisalimisha kikamilifu kwa Roho Mtakatifu. You cannot define your path. Wezi kuelezea njia yako. Hallelujah. Hallelujah. Because you are led by the Holy God. Kwa kuwa unaongozwa na Roho Mtakatifu. You just can't explain. Wewe unawezi kuelezea. God uses you. Vile Mungu anavyokutumia. You cannot explain. Wezi kuelezea. Yourself to the people. Wewe mwenyewe kwa watu. And they understand you. Ili wakuelewe. Brother Branham says. Ndugu Branham anasema. You are unaudible. Wewe ni wa kipekee. And God na Mungu has designed you so. Amekuumba wewe namna hiyo. But yet at the same time. Lakini wakati huo huo. You are a special man. Wewe ni mtu maalum. You are a chosen generation. Wewe ni uzao. You are a royal priest. Uzao mteule. A holy nation. Mtakatifu. A peculiar people. Watu wa kipekee. That's what God has made you. Hicho ndivyo Mungu alivyokuumba. You cannot make yourself common. Huwezi kujifanya mwenyewe wa kawaida. Praise the Lord. Bwana sifiwe. You can't act like the world. Wezi kutenda kama ulimwengu. You are different. Ninyi ni tofauti. And Paul. Na Paulo. He understood that. Alielewa hilo. And he says. Na alisema. I confess. Na nakiri. Unto you. Nakiri kwenu. That the way which they call heresy. Njia ile wanaoita uzushi. So I worship my God. Hiyo ndio ninavyomwabudu Mungu wangu. Believing all things. Ni nikiacha which were written in the law and the prophets. Vitu vyote vilivyoandikwa katika Torati kwa manabii. He knew. Alijua. I'm only guided by the word. Naongozwa na neno. Hallelujah. Hallelujah. Praise God. Mungu asifiwe. So we want, you know, to have the witness like that of Paul. Tunataka tuwe na ushahidi kama wa Paulo. And you have an answer for everything. Na una majibu kwa kila kitu. So that you may not get into a state of depression. Ili usifikie hali ya msongo wa mawazo. Because of the criticism of the people. Kwa sababu ya kukosolewa kwa watu. Because you believe all things. Kwa sababu umeamini vitu vyote. That were written by the prophet. Ambaye ameandikwa na nabii. The sisters. Wadada. Will have an answer. Watakuwa na majibu. When they go to school. Wanapokwenda shuleni. They will talk. Watanena. And said that you see. Na kusema unaona. This is not a law. Hii sio sheria. The way I dress. Vile ninavyovalia. A woman is a type of Christ. Mwanamke ni mfano wa Kristo. Who is fully adorned. Ambaye amevalishwa. Amejifunika. So I am here. Niko hapa. To testify to you. Kuwashuhudia. That there will be a bride. Kwamba kutakuwa na bibi harusi. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Yes sir. Ndio bwana. There must be a way. Lazima kuwe na njia. Amen. Amen. Where you answer. Ambapo unajibu. Every criticism. Kila kukosolewa. Amen. Amina. So you know the Christian life, maisha ya Kikristo, is a life with a challenge. Ni maisha yenye changamoto. It is walking against the world. Ni kutembea kinyume cha ulimwengu. If the world goes this way, kama ulimwengu unakwenda njia hii, Brother Branham says, Branham anasema, is going against the tide. Ni kwenda kinyume na mawimbi, mkondo wa mawimbi. When they go to sports, wanapokuwa na michezo, you go to church. Wao wanakwenda kanisani. When they go to a night club, wanapokwenda kwenye club za usiku, you go for an overnight. Wao wanakwenda.
When they dress short dresses, make yourself long. When they make them tight, make yours a little, you know, very wide enough. We are audible. We can never be like the world. We fit in the world. And if we live in between, then we enter into a state of depression. Because we are fighting two opinions. Just receive who you are. Because you are not like the world. When Jesus was introducing Nicodemus to the ways of the new birth, katika viwango vya kuzaliwa upya, he told him, alimambia, that the wind kwamba bloweth where it listeth. Akwamba nyasi linakwenda kule inakopulishwa. You cannot get the wind to go a different way. Uende njia tofauti. You cause a storm. Utasababisha tufa. Nicodemus. Nicodemo, whom Jesus was talking to, ambao Yesu alikuwa anazungumza naye, was a man, alikuwa mtu, who had been raised in a society, aliyekuwa amelelewa katika jamii, where a man, ambapo mwanaume, managed his spiritual path, alikuwa akisimamia njia yake ya kiroho. But here, lakini hapa, Christ is introducing him, Kristo anamtambulishia, to a divine leadership, kakuwa na uongozi wa kiroho. The wind bloweth where it listeth. Upepo unapuliza kule unakoelekea. And I have to obey the wind. Na imekupasa kutii upepo. The leadership of the Holy Spirit. Uongozi wa Roho Mtakatifu. I'm designed by thus says the Lord. Ambao umealetwa na Bwana sema. You must be born again. Lazima uzaliwe mara ya pili. Come into the life of surrender. Uje katika maisha ya kujitoa. The leadership of the Holy God. Na uongozi wa Roho Mtakatifu. The wind bloweth where it listeth. Pepo unapunga kule unakoelekea. Now let me tell you. Sasa hebu nikwambie. You cannot make yourself like the world. Huwezi kujifanya mwenyewe kama ulimwengu. You are born again. Umezaliwa mara ya pili. You step into a life of surrender. Umeingia katika maisha ya kujitoa. The wind blowing you. Upepo unakupuliza. You cease to go with the, you know, with the way of life. Unakwenda katika namna ya maisha. And this is now. Na hii sasa. What Elijah was going through. Ni kile Elia alikuwa anapitia. He couldn't fight the wind. Asingeweza kupigana na upepo. He had to be obedient to the wind. Ilimpasa utii upepo. The wind bloweth. Upepo ulipuliza. Where it listeth. Kule unakoelekea. Young girl. Sasa, you cannot fight the wind. Huwezi kupigana na upepo. You cannot fight the leadership. Huwezi kupigana na uongozi. The Holy Ghost. Wa Roho Mtakatifu. Let the world. Hebu ulimwengu. Think about you. Ukuwazie. What they want to think. Kile wanavyotaka. But you are led by the Holy Ghost. Lakini wewe unaongozwa na Roho Mtakatifu. Obadiah said. Obadiah alisema. And it shall come to pass. Itakuwa. As soon as I'm gone from there. Mara nitakapoenda toka pale. The Lord shall carry you to another place. Roho mtu wa Bwana atakubeba kupeleke mahali. Hallelujah. Hallelujah. Allow the Holy Ghost. Mruhusu Roho Mtakatifu. To keep carrying you. Aendelee kukubeba. From the valley. Katika bonde. To another peak. Kwenda kilele kingine. Ukifika pale. Be prepared. Jiandae. There is another valley. Kuna bonde jingine. And what's the purpose of the valley? Nini kusudi la bonde? It's to prayer. Ni kukuweka kwenye maombi. We shall tuta have to climb. Itatupasa kupanda seven Montana peaks. Avilele vyote vya Montana. Until we come to the last peak. Paka tufike kilele cha mwisho. No other will remain. Hakuna tena. And we shall go into eternity. Na tutaenda umileleni. Oh, hallelujah. Hallelujah. At that time. Wakati huo. We shall say a fought a good fight. Tutakuwa tumepigana vita vyema. Praise the Lord. Bwana asifiwe. You see, unaona, you are a born again child of God. Ni mtoto, wewe ni mtoto wa Mungu aliyezaliwa mara ya pili. And that makes you a mystic. Na hiyo inakufanya wewe wa kipekee. Don't expect the world to understand you. Wewe unakuwa wa kisiri, usitake ulimwengu kuelewe. You live in another world. Unaishi katika ulimwengu mwingine. You must accept the world. Lazima ulikubali neno in which you live.
ambalo wewe unaishi ndani yake. Hallelujah. Hallelujah. Be led by the Holy God. Ongozwa na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. So listen now. Sikiliza sasa. Before the great Mount Carmel showdown, kabla ya onyesho kuu la mlima Karmeli, Elijah, Elia was under siege. Alikuwa chini ya siege. You know, in attack. Alikuwa katika uvamizi. And he was in a state. Na alikuwa katika hali of depression. Ya msongo wa mawazo. Are you together with me? Mpo pamoja nami? It is so simple. Ni rahisi sana. But it's a principle of life. Lakini kanuni ya maisha. It's a principle of life. Ni kanuni ya maisha. Before, kabla the Mount Carmel showdown. Ya onyesho la mlima Karmeli. Elijah, Elia was in a state of depression. Alikuwa katika hali ya msongo wa mawazo. Do you get in situations? Je, unafikia hali hizi? Which you cannot explain? Ambapo huwezi kuelezea. Your family cannot understand? Familia yako haiwezi kuelewa. You try to explain to a brother but you don't know how. Unajaribu kumuelezea ndugu lakini hujui namna. Asking you how can I help you? Mchungaji anakuuliza nitakusaidiaje? I do not know. Unasema mimi sijui. Depression. Msongo wa mawazo. A moment katika hali of prayer. Uwe ni hali ya maombi. Listen friends. Sikiliza marafiki. Brother Branham says. Branham anasema. And I tell you. Nakwambia. Elijah, Elia, and his nerves on the edge. Na neva zake mwishoni. I always felt sorry for him. Wakati wote nimejisikia vibaya kwa ajili yake. Neva zake was about to break anywhere. Zilikuwa karibia zivunjike hata hivyo. And that great boom pound from Jezebel finished the stroke. Na hilo pigo kuu kutoka Jezebel lilimaliza kabisa. Then he ran. Ndipo akakimbia. And went into the wilderness. Na alikwenda jangwani. And lay down the juniper tree. Na akalala chini ya mti. On that experience of the juniper tree. Katika hilo tukio la mti, chini ya mti. There is many of us. Kuna wengi wetu. Find ourselves. Wanajiona wenyewe. Under that juniper tree. Na chini ya huo mti. Hallelujah. Hallelujah. And the panic attack. Katika uvamizi. The man started running. Mtu alianza kukimbia. He went. Alikwenda. On the juniper tree. Chini ya mti. And then he says. Ipo akasema. There are many of us here. Kuna wengi wetu hapa. Even tonight. Leo. That under that juniper tree. Ambao wapo chini ya huo mti. There is something you are running from. Kuna kitu nakikimbia. There is something running after you. Kuna kitu kinakufuata. But I want to advise you. Lakini nataka nikushauri. When this is running after you. Haya kikufuata. And you feel you are panicking. Na unaona una panic. That is a call to prayer. Huo ni mwito wa kuomba. Oh, hallelujah. Hallelujah. Oh, praise God. Mungu asifiwe. All that experience of the juniper tree. Huo hilo tukio la mti wa mretemo. Amen. Amen. And he says there is many of us. Kuna wengi wetu. Ourselves under the juniper tree. Wenyewe tupo chini ya mti. I get myself under there many times. Mimi mwenyewe ufikia mahali hapo mara nyingi. Brother Branham is saying. Ndugu Branham anasema. I'm not a special man. Mimi sio mtu maalum. You are not a special man. Wewe sio mtu maalum. Get under depression. Utapitia msongo wa mawazo. And unless you deal with depression. Na unavyoshughulika na msongo. It can destroy your life. Inaweza ikaharibu maisha yako. Amen. Amen. He says you are frustrated. Alisema unakuwa umechanganyikiwa. Frankly, kialisi. I'm right under it now. Niko moja kwa moja sasa. I'm right under it. Nipo chini yake sasa. Amen. And wondering. Nashangaa. Oh God. Oh Mungu. What would you have me to do? Unanitaka nifanye nini? You know people. Unajua watu under the juniper tree chini ya mretemo is like Elijah. Ni kama Elia. They like to sleep. Elia alilala. They like to sleep. Wanapenda kulala. And then the prophet says. Ndipo nabii anasema I preach to more tired people. Na wahubiria watu waliochoka zaidi. Amen than anybody in the world. Kama mtu mwingine yote ulimwenguni. People is so tired. Watu wamechoka sana. They are so mentally strained. Wamechoshwa sana katika akili. They are feeling insane
institutions. Mpaka wanajaza taasisi za vichaa. And hospitals and everywhere. Hospitali na kila mahali. They went in such a nervous condition. Wapo katika hiyo hali ya msongo. Till they don't know. Hata hawajui. What they do believe. Kile wanachoamini. And what they want. Na kile wanachotaka. They are just laying there. Wanalala tu pale. They don't know what to do. Hawajui cha kufanya. It's such a sad sight. Ni huo mtazamo wa huzuni. That's the condition. Hiyo ndio hali. A call to prayer. Wito wa kuomba. Churches. Makanisa. Must teach their people to pray. Lazima wafundishe watu wake kuomba. Families. Familia. Must teach their children to pray. Lazima zifundishe watoto wao kuomba. You must hear. Lazima usikie. The call to prayer. Wito wa kuomba. When you feel. Unaposikia. A different way. Njia tofauti. You cannot explain. Kwamba huwezi kuelezea. Run to Mount Carmel. Kimbia moja kwa moja mlima Karmeli. Sema Mungu. You can answer by fire. Unaweza kujibu kwa moto. Let me explain to you. Hebu niwaeleze. What depression does? Kile msongo wa mawazo unafanya. It isolates you. Inakutenga wewe. And it doesn't come to church today. Huji kanisani leo. Doesn't come to church tomorrow. Huji kanisani kesho. He's suffering. Anaumwa. At that time. Wakati huo you need the presence of the guide. Unahitaji uwepo wa kiongozi. You want to feel. Unataka kuhisi the tender hand of Jehovah. Mkono wa Yehova. Hallelujah. Hallelujah. Come on, the spiritual worship. Njoo katika ibada ya kiroho. When Saul ambapo nafsi was under depression. Wakati Sauli alipokuwa chini ya msongo. His solution. Suluhu yake was coming into the presence of God. Ilikuwa inatoka kwenye uwepo wa Mungu. There he would find a man with a gift. Wangemtafuta mtu mwenye kipawa. And then David would begin. Daudi angeanza. To strum on that guitar. Kupiga hiyo gitaa. There is a fountain filled with blood. There is a fountain. Filled with blood. Kuna chemchemi imejaa damu. And when the son, I mean the saint's son. Wakati mtakatifu anaposama. David. Daudi. I mean Saul. Sauli. Could be delivered. Angeweza kukombolewa. The answer. Jibu. To your depression. Ila msongo wako wa mawazo. Not running away from church. Sio kukimbia mbali na kanisa. When you are depressed. Ukiwa na msongo. Run among the saints. Kimbia miongoni mwa watakatifu. Wakimbilie. Whenever you feel like Elijah. Unapojisikia kama Elia. Pray. Omba. He was a man. Alikuwa ni mtu. Of like a passion. Wa tabia kama but sisi. But he prayed. Lakini aliomba. Will you pray? Je, unaomba? Amen, will you pray? Je, utaomba? Yes sir. Ndio bwana. I just want a few minutes with you. Nataka tu dakika chache na wewe. There comes a time. Kuna kuja wakati. When the entire Roman Empire. Wakati dola yote ya Rumi. Was against the gospel. Ilikuwa dhidi ya Injili. They killed Peter. Walimuua Petro. They killed James. Walimuua Yakobo. They killed all of them. Waliwaua wote. But there was one. Kulikuwa na mmoja. That could not be killed. Ambaye asingeweza kuuawa. And that was the apostle John. Na huyo alikuwa ni mtume Yohana. Oh, hallelujah. Hallelujah. They tried to dissolve him. Walijaribu kumwangamiza. In a container of acid which did not kill him. Akatika container la ambali singeweza kumuua. But when they threw him out. Walipomtoa to the island of Patmos. Katika kisiwa cha Patmos. Where there were dangerous reptiles. Ambapo kulikuwa na wanyama hatari. Sikiliza marafiki. John does not go into depression. John hakwenda katika msongo. Because he knew how to pray. Kwa kuwa alijua namna kuomba. He only tells us. Inatuambia. I was in the spirit. Nilikuwa katika roho. Oh, hallelujah. Hallelujah. I was in the spirit. Nilikuwa katika roho. On the Lord's day. Katika siku ya Bwana. And it became a moment. Na ilikuja wakati. Divine fellowship. Ya ushirika mtakatifu. Hallelujah. Hallelujah. Patmos. Patimo. Amen. It was so good to John. Ilikuwa nzuri kwa Yohana. Because when you get into those moments. Kwa kuwa unapofika nyakati hizo. Of total depression. Ya msongo. Look around. Tazama huko na kule. There will be.
kutakuwa Jehovah in the valley of Shaveh. Katika bonde la Shaveh. Look around. Tazama huko na kule. And God na Mungu will not be far from you. Hatakuwa mbali na wewe. Hallelujah. Hallelujah. Praise God. Mungu asifiwe. John, Yohana, instead of looking in at a state of depression, badala ya kutazama kujifungia katika hali ya msongo, due to the things he suffered, akitazama vitu ambavyo vilikuwa vinamuumiza, he just went into prayer, alikwenda kwenye maombi, and slid into the spirit, na kaingia katika roho. You must learn, lazima ujifunze, how to go into the spirit of prayer, jinsi ya kuingia katika roho ya maombi. And you will realize, utatambua, the presence of the comforter, uwepo wa mfariji. And he will guide you, atakuongoza, right in the valley of Shaveh, moja kwa moja kwenye bonde la Shaveh, ambapo Elia received those panic attacks, alipokea huo uvamizi wa panic. He reached Jezreel. Akamfikia Jezebel. He left his servant there. Akamwacha mtumishi wake pale. Peradventure. Pengine he might betray me. Pengine angenisaliti. Amen. Amen. He ran and went. Akakimbia. And when he went, na alipoenda, there was fellowship. Kulikuwa na ushirika. The Lord came down. Bwana alishuka. Oh, hallelujah. Hallelujah. Let us learn to pray. Hebu tujifunze kuomba. Because God, kwa kuwa Mungu, is not far. Hayuko mbali. When those moments come. Wakati nyakati hizo zijapo. Amen. Amen. Yesu kwetu ni rafiki. Jesus is a friend. Can't we sing that a little bit? Rather tukaimba hiyo kidogo. Yesu kwetu ni rafiki. Wow. Bia haja pia. Tukiomba kwa baba. Hallelujah. You may be seated. Hallelujah. Hallelujah. What a friend we have in Jesus. Urafiki jinsi gani tunao kwa Yesu. Even if I walk hata nikitembea through the valley, katika bonde, of the shadow of death, la uvuli wa mauti, I will not fear anything. Sitaogopa chochote. Because he will be there. Baba yeye atakuwa pale. He is the source of the shadow. Aye ndio chanzo cha kivuli. Amen. Because where there is light, kwa kuwa pale penye nuru, the Lord will be there. Bwana atakuwa pale. We may not be physically, tunaweza tusiwepo kimwili, or manually besieged, au like Elijah was besieged, kama vile Elia, but without doubt, lakini bila shaka, spiritually, kiroho, we are besieged, tupo katika, tumezungukwa. Amen. Amen. The enemy is besieging us. Adui anatuzunguka. The present conditions, hali iliyopo sasa, bringing depression upon our children, inaleta msongo juu ya watoto wetu, is a worse battle, ni vita mbaya, than the one which Elijah was going through, kuliko ile Elia alikuwa akiipitia. We are surrounded, tumezungukwwa. Oh, hallelujah. Hallelujah. Where is my watch, brother? I have to look at it. I don't want to take all your time. Sitake kuchukua muda wenu wote. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Okay. Can I take some 15 minutes past? Nenda nikachukua dakika nyingine 15 mchungaji. Is it okay? Je, ni sawa? Okay. Now, sasa, listen. Sikiliza. On December 14th. December tarehe 14. The year 2020. Mwaka 2020. Health Day News. Taarifa za siku ya afya. Quoted Dr. Brian Primack. Lilimnukuu Daktari Brian Primack. A professor of public health in our cancer saying. Ambaye ni professor wa afya. Excessive time. Alikuwa akisema muda wa ziada. On Twitter or Facebook. Muda uliopitiliza, muda mwingi katika Twitter au Facebook, might fuel depression. Inaweza ikachochea msongo wa mawazo.
On the other, kwa wengine, people with the depression, watu wenye msongo wa mawazo, they always want to withdraw, wanataka kujitoa, from fellowship, kwenye ushirika, all the time, wakati wote. Listen, sikiliza. You cannot leave fellowship. Huwezi kuacha ushirika. Because the gifts, kwa kuwa vipawa, to deliver us, vya kutukomboa, were blessed in the church. Vimewekwa kanisani. They are not on IT. Havipo kwenye IT. IT, which is the message, ambao ni ujumbe, maybe on internet, pangine kwenye internet, is just to tell us what to do. Ni kutuambia tu sisi nini cha kufanya. That don't miss your services. Kwamba usikose ibada yako. Come to church. Njoo kanisani. Absence of fellowship, akutokuwa na ushirika, increases depression. Kunaongeza msongo wa mawazo. Amen. Amina. You know what? Unajua nini? We have to be part of church. Imetupasa kuwa sehemu ya kanisa. Because this is where, kwa kuwa hapa ndipo, we train to live as a kingdom. Tunapofundishwa kuishi kama ufalme. When Abraham went away, wakati Ibrahim alipoondoka, he was gathered with his people. Alikusanyika na watu wake. Isaac was gathered with his people. Isaac alikusanyika na watu wake. Brother Branham was gathered with his people. Ndugu Branham alikusanyika na watu wake. If you are not part of a fellowship, kama sio sehemu ya ushirika, how can you be gathered? Utakusanyikaje? With who? Na nani? You have to be in church. Lazima uwe kanisa. That your character, ili tabia yako, may be dealt with. Ishughulikiwe. That you may learn, ili ujifunze, to live with the rest of the people, uishi na watu wengine, to learn how to forgive, kujifunza jinsi ya kusamehe, to repent, kujifunza jinsi ya kutubu. But we are prisoners of the social media, lakini sisi ni wafungwa wa, which operates on internet, which sisi ni wafungwa wa mitandao ya kijamii inayotenda kazi kwa internet. And the word enter, na neno ingia, is to bury, maana yake ni kuzika. Enter, ingia. Enter, I-T-E-R, to enter. Wamemzika. Wamemzika. We interred him yesterday. Tulimzika jana. And so this one, hii hapa, is internet. Nizika, zika net. Zika, internet. A net which buries people. Neti inayezika watu. It gives them, inawapa, a way of life. Njia ya maisha. Listen. Sikiliza. Delila. Delila. Told Samson. Alimwambia Samson. We want to kill you. Tunataka kukuua. Tell us how we can kill you. Tuambie tutakuuaje. Tell us. Tuambie. How do we kill you? Tutakuuaje. And he lies to them. Na yeye aliwadanganya. They tie him. Wakamfunga. He breaks the things. Akavunja vitu hivyo. Why do you deceive me? Mbona umenidanganya? If you love me, kama unanipenda, tell me how can I kill you? Niambie nitakuuaje. The makers, watengenezaji, of the social media, wa mitandao ya kijamii, they called their career internet. Wanaita kazi yao wavu wa kuzika. They've told us that they want us to be buried. Wanatuambia kwamba wanataka sisi tuzikwe. On it, kwenye hiyo, is knowledge of good and evil. Ni maarifa ya mema na mabaya. God, Mungu, had made man, amemfanya mtu, with one channel,
akiwa na njia moja tu, to know good, kujua mema. But the devil, lakini shetani, has brought in, ameleta ndani yake, when he met Eve, alipokutana na Hawa, he says no, akasema hapana. If you eat, ukila, you will know good, utajua mema and bad, na mabaya. And when she tried, na alipojaribu, the channel of bad, njia ya mabaya, overwhelmed good, ilizidi ile ya wema. The battle is worse, vita ni vikali zaidi. Brother Branham said, Branham anasema, don't take this phone, I mean, don't put a TV in your house. Usiweke televisheni nyumbani mwako. But today, lakini leo, you don't need the TV. Unahitaji televisheni. You need a phone. Unahitaji simu. And it's worse than TV. Na ni mbaya kuliko televisheni. And the moment you get into that wow, na mara unapoingia katika ulimwengu huo, it throws you into a state of depression. Inakutupa katika hali ya msongo wa mawazo. So, we are under attack. Tupo katika uvamizi. As Elijah was under attack. Kama Elia alivyokuwa chini ya uvamizi. We fight not with flesh and blood. Hatupigani kwa damu na nyama. But we keep sending ourselves, lakini tumekuwa tukijipeleka, into a state of depression, katika hali ya msongo wa mawazo. If you feel you on those boundaries, kama ukijisikia ulikuwa katika mipaka hiyo, don't think you are strong, usidhani wewe ni imara. It's a call to prayer, ni mwito wa kuomba. Hallelujah, hallelujah. And these valleys, these valleys, na mstari huu, they are going to be many. Kutakuwa na wengi. Elijah go through this valley. Elia alipitia bonde hili. Up on Mount Carmel. When he comes down, aliposhuka chini, there is another valley. Kuna bonde jingine. But we thank God. Hallelujah. Hallelujah. That there were 7 peaks. Kulikuwa na vilele 7. And Elijah finally, na Elia mwishowe, he got to the 7th peak. Alikwenda kwenye kilele cha 7. Into fellowship with God. Katika ushirika na Mungu. There was no any other valley. Hakukuwa na bonde jingine. At that moment, wakati huo, he was in fellowship with the angels. Na malaika, they give him angel cakes. Walimpa keki za malaika. He said, there is a journey for us still to go. Kwamba kuna safari ya kwenda kwa Mungu. Wakati huo, you know, he goes under that cave. Alikwenda kwenye hiyo pango. God says, Mungu akasema, I'm going to attract your attention. Nitakwenda kuvuta usikivu. There was a wind. Kuna upepo. God was not in the wind. Mungu hakuwa kwenye upepo. There was a quake. Kukawa na God was not in the quake. Mungu hakuwa kwenye tetemeko. And finally, there came a still small voice. Sauti ndogo. Hallelujah. Hallelujah. And after this voice, hiyo sauti, Elijah, Elia, was no more going to scare. Hakwenda kuogopa. We come to a time, tunafikia wakati, where we overcome our fears. Ambapo tunashinda kuogopa kwetu. Tunafikia wakati, where we cannot run away from Jezebel. Ambapo tunaweza kumkimbia Yezebel. Tunafikia wakati, where we can be able to also anoint. Ambapo pia tunakuwa na uwezo wa kupaka mafuta. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Amen. Amen. We cannot go into all these ports. Atuwezi kuziende nuku hizi zote. Because when you think, unapowazia, you are scared of trials. Unaogopa majaribu. Amen. Amen. Brother Branham says, Branham anasema, we have to be pressurized. Imetupasa kutiwa msukumo. Amen. Amen. Like people going into that spaceship. Kama watu wanapokwenda kwa hivyo vyombo vya angani. For us, kwetu, to be raptured, ili tunyakuliwe, you have to be pressurized. Lazima utiwe msukumo. These pressures are good for us. Hii misukumo ni mizuri kwetu. Come down in the valley. Unashuka chini bondeni. Hallelujah. Hallelujah. When God takes, Mungu anapochukua, the valley, he is there to perform exploits. Toka kwenye haya mabonde, yuko pale kutenda mambo makuu. And when you get back on the mountain, unaporudi mlimani, you are just there to testify. Upo pale kushuhudia. We make our testimonies. Tunatengeneza shuhuda zetu huku bondeni. When you feel like you are getting in the valley, unapojisikia unaingia bondeni, huo ni mwito wa maombi. Private fellowship.
fellowship with God. Inaita ushirika wa kibinafsi na Mungu na mshoni. On the mountain. Unarudi mlimani. To testify. Kushuhudia. I thank God. Namshukuru Mungu. This and that happened. Hilo lilitokea. That's why. Ndio sababu. At the final time. Wakati wa mwisho. Brother Branham. Ndugu Branham. He told us. Alituambia. There will be a squeeze. Kutakuwa na mvinyo. Hallelujah. Hallelujah. The entire bride must go into a time of squeeze. Adonia lazima ifikie wakati wa mfinyo bibi harusi wote. So God Mungu trains you anakufundisha at moment. Kwa wakati huo. But as you go through your personal squeeze. Unapopitia mfinyo wako binafsi. God is training you. Mungu anakufundisha for that final squeeze. Kwa ajili ya mfinyo wa mwisho. Unashoya kushinda kila siku. You cannot be defeated. Kushinda. You are a child of God. Wewe ni mwana wa Mungu. Hallelujah. Hallelujah. And we get it time. Tunafikia wakati. Oh, like a Joshua. Kama Joshua. When is entering. Alipoingia. Jericho to bring it down. Jericho ili kuiangusha. There was an angel. Palikuwa na malaika. The Lord had gone ahead of him. Bwana aliyekuwa mbele yake. Joshua says, are you on our side? Uko upande wetu. Are you on that side? Upande ule. The angel says, malaika akasema, I'm the commander. Mimi ni captain. Wa jeshi la Bwana. Commander. Huyo kamanda. You are going to have him all the time. Utakuwa naye wakati wote. Ukiwa bonde. Around for him. God bless you. Mungu akubariki. A call to prayer. Mwito wa maombi. God bless you. Mungu akubariki. Amen. Amen. Depression is real. Msongo wa mawazo kihalisi. It is real. Ni halisi. It is something that must be handled. Ni kitu ambacho lazima kishughulikiwe. It has bothered people. Imewafanya watu wale katika mawazo. Young people have committed suicide. Vijana wamejinyonga. Older people. Wazee. Not any different. Hakuna tofauti. Whenever we feel. Tunapojisikia. Forces are surrounding us. Nguvu zimetuzunguka. Run to times and moments of prayer. Kimbia katika wakati na nyakati za maombi. Mungu akubariki. God bless you. Mungu akubariki. Tumpigie Bwana makofi tena. Let us clap for the Lord.